by geography, one in Wuhan and the other in Toronto. Both experience a sense of loneliness and isolation. Huh? Dapro on the track. Eh, bwana. Mnyosha unyosha, mwosha uboshwa. Shasema mwisho nimechoka kwa so kila mshamba ni ngosha. Ngine monsters afa tunashobwa eh? Fedha nyingi, gari ndogo tuna drive tu afa tushushe vyo mana walimwengu wa mnaga dogo. Kupigana vibomu, kujaza na home, kupiga mastori udako tijake. Ulipiga na ndomu, wae miachano unakonda tumkaka wa watu hey? Sasa demgani unamega, zigo wa wapi unabeba. Toto wa mwanza unzega, kwetu sishemu yoyote ni shega. Hakuna kulemba, mistaki kuchota na news. Kuni confuse, kibeti kwa hapa umeliwa imladi makuzi. Kiona kuna mjanja kafa jua kuna mshamba kazaliwa. So fish people mlipo nipo, ila mini lipo mwiko. Sio simple kuvamia kambi ya jeshi bila pisto. Usende kanisani umelewa kama disco, disco. Yeah. Now you already know. Sasa tunono na kuwa tatizo kabisa. Sijui ni nana tasovu yeah. Marapo wabovu laini ya wana takovu. Sabuni ya wakauku mapovu. Wachovu ni wezi wa pembe za ndovu. Bola tawozu wafu wengi wamejaza na mobu. Nikisema nasema kwa nguvu. Wakinono nogopa na tubu. Wanatubu. Sandoki boko ya